Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Nimesumbuka kote kwa wako. Mtana, usilimisha juu. Huyu alokimbia huku ni Abu. Kuna wawili wameenda kule, kuna Fatuma Kwega na Ramadhani Geo. Na kuna ule mtoto wa kike yule Nasr, mtoto wa Msigara. Unafanyaje sasa? Yaani elimu ya kwao mimi naangaikia, mimi natoka jasho kama hivi. Hiyo ile jasho watalipa. Twende shule. Sarina Sara. Mzee Makombo. Ndio. Hilo swala limeisha. Huyu kijana alichofanya kitendo hichi amenikosea sana. Kitendo kimeniuma sana. Sio kumfanya mjukuu wako hawe katika hali ile. Sasa basi. Ndio. Yule tunaishi naye. Huyu tunafanyaje? Tuishi naye. Tufanyaje? Tuishi naye. Sarina Sara. La. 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 Ndugu yangu, mimi nimejitahidi sana kumwelekeza, lakini alichonijibu alichonijibu. Mimi najua wewe ndugu yangu, wewe una roho ya kike. Kama ungesikia ungekaa pembeni, ungesikia alichonijibu. Mimi najua wewe ungeanza kulia. Mimi nina roho ya kike. Mimi mwanzo wako kununiaga mtu usichelewe. Mimi nielewa, mimi mtu kumkasirikia. Mimi nimemwambia kabisa, bwana Songe, sisi tumekaa kikao kama familia. Si kama walimu tena ni mambo ya serikali. Tumekaa kama familia. Bwana, tunakupenda wewe, tunapenda na wanafunzi wetu pia. Lakini unafikwa watu wanafunzi kiasi hichi, inakuwa hii haipendezi hata ndani ya jamii, hata nje ya nchi. Nikamwambiaje sasa? Mimi nimetumwa na bodi ya shule. Tumesemaje tukae kikao? Tuwezi kuona. Wewe unatumia formula gani? Kama pride square over 4, kwani kukumuta wanafunzi? Uibadilishe. Lakini kafanya hivi mdomo wake. Yaani inamaanisha maombi yetu yamekataliwa. Yamekataliwa. Yaani alivyofanya hivi tu niligundua kabisa. Mwalimu Songe anadharau. Sasa huyu ana matatizo gani Songe huyu jamani? Kwa sababu hichi kilicho kajitokeza kwamba hata master mwenyewe yuko busy shughulikie. Sijui mnielewa. Sisi ndio inabidi tukae naye yeye. Kwa sababu yule mtoto toka alivyokampiga, mtoto yule amezimia. Na sasa hivi kidogo anaendelea vizuri. Hai. Yule binti babu yake kila siku anakuja shuleni hapa kulipoti kujua utaratibu, anaondoka. Hamna chochote kinachokaendelea. Kila siku anakuja anarudi kama magari ya Kariakoo hivi, anatoka yanaondoka. Sasa sisi maana ya yeye kumuita tukae chini tuweze kudiscussion.
tuzungumuze kwa pamoja. Sawa mwalimu, ulinkosonga mtoto wa watu. Kipi sababu au chipi kilicho kakupelekea mpaka ukanzibua? Sijui umenielewa. Ili na sisi walimu wengine tupate utaratibu, takwimu ndio nikawepo. Hata na sisi wengine watoto tuweze kuwaonya. Sasa ukimwambia haya mwalimu tukae tufanye discussion, anatoloka. Anajifanya mwamba, hataki kuzungumza na sisi. Na master yuko busy ili swala hili. Yeye hana muda nalo. Yani, mimi nimesikitishwa sana na swala hili. Mimi nimeenda pale kiustaarabu, sikutaka kutumia nguvu zangu. Nimeenda kiustaarabu bwana, nimwimbisha imbisha lakini mwalimu Songe yuko ndani kwake pale kakaa hivi. Kaweka mguu juu hivi. Naongea naye yuko anachokonya na stick hivi, namwambia mwalimu Songe mimi nazungumza na wewe. Anasema nazungumza, zungumza nikusikie. Unajua mimi nikuelekeze kitu kimoja. Unajua shule yetu hii ipo hapa kijijini. Hapa watoto wengi wanakuwa wabovu. Kipindi hiki watu wanavyokaenda kuvuna mipunga, mwanafunzi akaenda kuvuna mpunga, kingwatwa na ule mbwa anofluence. Sijui mnielewa. Tayari kuna bakteria anapata homa. Ndio, wale wana wengine wana mistari wanang'ata mchana. Wanakuwa kama kunguru wa Dar es Salaam. Sasa wale ni mbwa wabaya sana ambao wana chemical ya N4CD out. Mnielewa? Hao ndio wanasababisha hata mwili wote kuparalyze. Kwa hiyo unaweza mtu ukamzibua kibao au ukamshokonyua makofi, mwezi wa siku mtu anazibola shadia, alizimia, alafu kaamuka. Anaendelea kupata matibabu. Haya, siku nyingine mtu umemkosonga kofi, umezibua chipepusi, amekwenda chini. Hiyo mwalimu hiyo. Hiyo inakuwa mkeka hiyo. Sisi tunaita mkeka, yani amelala hiyo. Kwa hiyo inakuwa basi, inakuwa kesi. Wewe nenda kazungumze naye. Wewe bwana, sisi tunasemaga nyumbani changapi ikana chitele muiponda. Kwa sababu wewe mtu wewe umemfuata kiutaratibu. Session 2. Session nini tena? Session kama zote mwanangu. Yaani unikuta leo sio poa. Sio poa. Ticha Songe hapa Nikola. Nani aloonyesha kidogo ya chini kule kwetu? Hapo unajua ndugu yangu mwalimu zarau sana. Session mwanangu. Hapa zarau zote hiyo pale hazitakiwi kwa sababu anapelekea hata si wengine shule bwana. Naona mbaya mpaka dakika hii tuko zote mitaani. Sasa kwa ukali waliokuwa nao mwanangu unahisi mtu atakaa darasani sasa hivi? Hapo kwenye mimi napata mashaka sijui nani anamuelekeza. Unajua ikwaje? Nimetulia kasi pale nasema kwa Singapore kwanza lini kwanza sijua sisi system nini. Nikashuka dago la chini pale. Nimenyonya mteli wa kwanza. Nimenyonya mteli wa pili. Nimetulia hapo sielewi. Nimenyonya mteli wa tatu. Mteli ule kwanza kunichukua. Nikaona sio kesi. Kwa nini ndio kusikilizia? Sikaa vizuri mwanangu. Nimekuja banzi. Meno haya mwanangu, unaona kama nimechunika hivi? Ili banzi hili ni mwalimu Songe. Hivi kwa nini mwalimu atazarau yule? Mwanangu mimi simuelewi yani. Sijui mimi wewe kama mwalimu wa taaluma pia. Umemwelekeza Songe, tunataka tukae na wewe tufanye mazungumzo. Kwa tukio lililo nikatokea juu ya huyo mtoto kumpiga mpaka kusemea. Hataki. Nikienda mimi atanielewa. Mimi nafikiri tuachane naye tu. Sasa kama mtu haelewi, tuachane naye. Tarehe 16 kesho kutwa. Ndio tunakwenda jini kwenye shahada. Usinyatu ondoke wote. Mimi kuna kijiji fulani wanapaita Kidodi. Pale kuna kanchumba kangu fulani hivi anaitwa Fazila.
Ah. Eh, kachaga fulani ndo ninashukaga pale Karusha huko. Oh. Awala. Wazira. Una mambo ya kumpa nani? Kukalawila. Nani? Nini wanaita? Kalawila nchuri. Sasa wewe basi tutakutana kwa niingie chipindi hapa. Haya haya. Haya. Jaka sawa. Pande komba. Kola hiyo. Anjita komba siji kola. Mwanangu naika tokea kwa nyuma. Sijakaa sawa, kanijaza kwenye mfumo. Kona hapa na kufa. Hapa nchomuke chapu. Hapa na kufa. Izeshe nisi yu. Chapu mwanangu nimeona kiupenyu kama meata kiupenyu yu. Nimepita. Kama ni yao. Wasi nageuka na wanageuka. Mwani msonge uyu hapa. Sawe, si songe uyu. Songe nani kambeta huku. Tumevuka mwanangu paka chini kule kwa mzee nani mzee Makombo chini kule tumekatiza. Chini kule nani mtoto wa mzee Shabani pale. Tumekatiza pale. Tumerudi paka mto mdogo tena wa mwanzo pale. Hata tumevuka. Mbona taipu niacha mwanangu? Tuko hapa kwenye mangoko watatu. Watatu. Tuko watatu. Wengine wapita hivi, mimi nimepita hivi. Sasa sikia. Mimi kuna jambo niliwaza muda mrefu sana ila nilikuwa sina kampani. Shauri mwalimu tumfanye nini labda? Madaweza upunguza ya makali yake. Mwangu. Peke opupu ni ofisini kwa. Ufupu hati ya opupu. So opupu napeleka aje mwia. Opupu mwia. Kati mda mwengi ofisi wana. Kesho njona sado moja ya opupu kesho. Tumagia ofisini kwa kia mwia. Afisikini. Etu mkomeshi. Songe nani bana. Walikuwepo bana. Sasikia. Kwa babaku kwa chamba lake mdeni lile. Chini. Yani nakwambia shoga yangu nilichokikuta huko. Yani hapa nipo nimechoka vibaya. Siamini shoga yangu. Umekuta nini huko? Yani ndiza nilienda kuchota maji mtoni. Natoka mtoni nimebeba ndoo yangu mtoto wa kike, nafika pale maeneo fulani vipale nimemkuta Shadi babu yake pamoja na kile kimtu kifupi kile. Nimewakuta njiani hivyo wamevaa manguo meupe, manguo mekundu, yule kimtu kifupi kambeba Shadi mgongoni. Shoga yangu nimekimbia na ndoo yangu mimi polini. Ah! Alipa niko hoi. Mapigo ya moyo yote yanaenda mbio. Shadi asijua na siku ya pili, siku ya tatu, siku ya na wiki ngapi. Mdada watu hatembei, hafanyi nini. Wanamuanua, wanampeleka ndani wanamrudisha. Haya, huyo Shadi akumkuta siku ya anazuruka na ndoo. Wewe muongo. Hilo ndo tatizo. Uniamini. Mimi nimeona mwenyewe hivi kwa macho yangu, sijali sio maidia. Nimeona mwenyewe. Kwa sababu kuna dada babu ni mchawi. Babu atakuwa mchawi, lakini mimi sijui. Tena kama sio mchawi, mwanga kabisa mchana kuupe. Mwalimu. Ah, mwalimu. Ona, mwalimu. Shakwa kizazi. Mwalimu. Oh. Mwalimu. Ah.